Tunafungua ukurasa 165. Namuona nani huyu? Huyu mko mbali tu. Huyu nani huyu? Najua hapa Lugambwa na Nyerere na Mama Maria wako vijana wakati huo mmempa cheo sasa. Na mlipompa cheo mmesahau kwamba hawatakuwa radhi Mayahudi na Wakristo mpaka mfate. Na wamemtaka huyu ili kuwe mkataba hapa. Sasa hapa anatia mkataba gani? Hapa yuko Vatican baba. Anatia mkataba. Mkataba gani huo? Rudi ukurasa wa 163, anatia mkataba siasa ya ujamaa. Anasema katika kitabu hiki, kulingana na siasa ya serikali ya Tanzania ya ujamaa na kujitegemea kwa mujibu wa muongozo wa mtaguso mkuu wa Vatican. Siasa ya ujamaa na kujitegemea, muongozo huu ni mtaguso mkuu wa Vatican. Mtaguso ni nini? Ni neno la Kigiriki hilo. Ninyi hamwezi kulijua. Mtaguso maana yake ni mkutano mkuu wa maaskofu wote. Kwamba makanisa ya local churches sio tu ya kujitegemea, bali pia yatoe michango kwa ajili ya kuchangia kanisa la ulimwengu mzima, universal church, kutokana na kupungukiwa kwa misaada kutoka ngambo. Mwadhama Kardinali Pengo alimhimiza sana Nyerere kuingiza siasa ya ujamaa nchini Tanzania. Sasa hapa tusimame. Ujamaa unaanzishwa Vatican. Na madhumuni yake makanisa yote ya Roman Catholic yawe kitu hiki kimoja. Na yatakapokuwa ujamaa, yani yameungana makanisa yote ya Roman Catholic, yatoe michango kuchangia kanisa la ulimwengu, kanisa la Papa John Paul. Ina maana inchi inapokubali kuongozwa kijamaa, imekubali kuongozwa na Vatican. Kama imekubali kuongozwa na Vatican, lazima rasilimali yake yote yachangie Vatican. Kani. Na ndio hii kodi inayoitwa sasa hivi kifupi VAT. Kifupi Vatican. Kirefu Vatican, kifupi VAT. Na mpaka mtakufa hiyo mtatoa tu. Kwa sababu mmekubali inchi iwe chini ya ujamaa ulioanzishwa Vatican, ambaye ni mtaguso mkuu wa Vatican, ambaye makanisa ya mahali ya local churches sio tu ya kujitegemea, bali yachangie mchango wa kuchangia kanisa la ulimwengu mzima. Hapa Mwalimu Nyerere anatia saini inchi iongozwe ki Vatican. Baada ya uhuru nyinyi hamjui. Anawazungukeni nyinyi hamkuelewa. Bati matokeo yake inchi kaingiza kijamaa. Akaangalia alipoingiza inchi kijamaa, tayari inchi imekubali kuongozwa na Vatican, na imekubali kuwa chini ya kanisa ya Roman Catholic, na wamekubali kuanzishwa ujamaa. Akatoka Ulaya, alipotoka Vatican tayari akaja hapa akasema, ndugu zangu, nimekuja na sera mpya baada ya uhuru, kwamba tujenge vijiji vya ujamaa, tujenge mashamba ya ujamaa, tujenge maduka ya ujamaa, kufanye kazi kwa pamoja. Wote mkamuona ni mtu wa maana, kumbe kawaingizie ni kanisa nyinyi bila ya kujua. Sasa akaona huu jamaa ili uwe na nguvu auanzishie nini? Azimio la Arusha. Ili azimio ina maana linaloazimia kanisa la Roma, hatokei mwingine kupinga. Ndio maana ya nini? Azimio. Sasa azimio baada ya kupitishwa tayari mwaka 1967, ikawekwa kwamba mtu yoyote mwenye duka, mwenye kiwanda, yeye ni mhujumu uchumi, anyang'anywe mali ipelekwe Vatican. Mkanyang'anywa maduka, mkanyang'anywa mashamba, mkanyang'anywa kila kitu, ili muwe masikini mtawaliwe na kanisa, na misaada ije kupitia ujamaa ambaye ni wa Vatican. Na mmefikishwa na watu wakaliwa na simba, na mpaka leo, na inchi ikakosa hata kiberiti. Aliyokuja kutunusuru Ali Hassan Mwinyi aliposema lusa, lakini nyinyi wenyewe
hamjui. Na kwa nini ujamaa? Tutakuja uchambua. Ujamaa wakati huo nchi hii yote wanaongoza Waislamu. Wenye majumba ni Waislamu, mashule ni Waislamu, hospitali za Waislamu. Sisemi mimi, kinasema kitabu. Hiki kitabu hiki, Shirika la Afya la Muhimbili. Hiki kitabu kimetolewa na Shirika la Afya la Muhimbili. Na nembo yake wameiweka hapa. Shirika la Afya la Muhimbili. Lakini hizi mali zimetaifishwa baada ya kuanzishwa ujamaa. Kwa nini uanzishwe ujamaa? Kwamba kuwasfilisi Waislamu wawe masikini. Wakiwa na masikini ndipo tutakapowabatiza kwa kibaba cha dona. Wakanyanga mkanyanganywa mali zenu, tena mnanyanganywa huku mnacheka. Kumbe kanisa linawakufisisini ili likutawaleni vizuri. Haya mambo ndio tuliyokuwa tunayasoma seminari. Wakati tuko seminari, na sasa hivi ninayasema popote siogopi. Afadhali waniue. Lakini mambo haya muyajue. Kitabu hiki kinasema Shirika la Afya la Muhimbili. Mambo muhimu katika mabadiliko ya Shirika la Afya Muhimbili. Chanzo cha mabadiliko katika huduma za hospitali. Toleo la kwanza Septemba 2000. Kimetolewa mwaka jana tu. Hapa hiki kitabu kimetolewa na wafanyakazi wa Muhimbili. Wafanyakazi wa Muhimbili wanakaa vikao wakubaliane kwamba serikali ibwage manyanga ile hospitali ya Muhimbili, wapewe mashirika ya watu binafsi ya Ulaya. Kwa maana inatolewa mikononi mwa serikali, wanapewa mashirika ya watu binafsi, hasa hususan wa Ulaya. Na mfano ndio kitengo cha Moi kimepewa wa Marekani, inaitwa sasa hivi hospitali ya Moi. Alafu kile kitengo cha mahabara pale cha watoto pale kwenye uwanja pale wamepewa wa Japan. Na sasa hivi ndio inataka itaifishwe kabisa. Kwa hiyo ni makubaliano haya ya wafanyakazi wa Muhimbili irudishwe sasa katika mashirika ya watu binafsi, isiwe mikononi mwa serikali. Kwa nini wanafuta historia hiyo? Kitabu hebu kidogo kituambie ile hospitali asili yake, mwanzo wake na historia yake. Ukurasa wa 8 inasema mabadiliko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, historia fupi. Historia sasa hiyo ndefu mtaitafuta wenyewe, mtaipata. Inasema Shirika la Afya la Muhimbili linatokana na hospitali iliyojengwa mwaka 1892 kwa msaada wa mfanyabiashara Muislamu wa Kiarabu aliyojulikana kwa jina la Sewahaj. Hivi vitu twende navyo sambamba ili muelewe namna gani ujamaa ulivyokusambalitishieni mali zenu alafu mkawa mnacheka. Inatuambia Shirika la Afya la Muhimbili linatokana na hospitali iliyojengwa mwaka 1892 kwa msaada wa mfanyabiashara Muislamu wa Kiarabu aliyejulikana kwa jina la Sewahaji, na hivyo kupewa jina lake baadhi ya wodi. Wodi ya hospitali ya Muhimbili haitwi Sewahaji. Anaendelea nasema wakati huo pia kulikuwa na hospitali ya Ocean Road iliyojengwa na watawala wa kikoloni wa Kijerumani ambayo ilitoa huduma kwa wazungu peke yao, na hospitali ya Sewahaji ilitoa huduma kwa Waafrika wote. Hospitali iliyojengwa na wazungu Ocean Road imetoa huduma kwa wazungu peke. Hospitali iliyojengwa na Muislamu ya Sewahaji ilitoa huduma kwa Waafrika. Nani mbaguzi kati ya Mwarabu na Mzungu? Nani mbaguzi kati ya Muislamu na Mzungu? Swali linakuja, historia inabadilishwa. Mwarabu ndio mbaguzi, Mzungu hana. Mnapandikiziwa ukoko mbaya ndani ya vichwa vyenu ili mjue Mwarabu na Uislamu ni mbaya, Mzungu na Ukristo ni mzuri. Nyinyi mnafurahi na mnanyang'anywa mali zenu, na mpaka sasa hivi leo mwambie